alipoletwa, kuna mama mmoja alienda kwa mfalme, akamwambia mfalme, mtoto wangu amekufa, lakini huyu amechukua mtoto wangu. Sikia roho ya hekima hiyo. Amechukua mtoto wangu. Mfalme akasema, mlete huyo mtoto. Yule mtoto akaletwa pale. Mfalme akasema, naomba upanga. Usifanye mchezo. Kusikiliza kesi upande mmoja ni balaa. Ni balaa. Nakwambia ni balaa. Lisilokuwa na mwisho nakwambia. Ukisikiliza kesi upande mmoja, tena wale wanaonekana wana nguvu ni waongo. Waraboshaya. Ndio maana Biblia inasema kwamba naangalia moyo ulio mnyonge. Wenye kutetemeka usikiapo neno langu haraboshaya. Biblia inasema akasema leta upanga. Upanga ukaletwa. Akasema kata mtoto huyo. Yule mama mmoja akasema yeye kateni. Mfalme akasema wewe sio wa kwako. Mwenye uchungu hawezi kusema kata. I'm telling you, mwenye uchungu wa kanisa hawezi kutaka kanisa life. Wewe unafanya mchezo. Ukiwa na mtoto wako kuna mkanda kumchezea mtoto wako. Unajua watu wanasemaga wenyewe wachungaji, nyie mpendeni tu Mungu. Jesus. Msijali hata kama mtu anaharibu kanisa. Kuna mtu anaweza kumchezea mtoto wako ukamwachia? Kuna mtu anaweza kuja akamchezea mtoto wako ukamwachia? Bongo yako. Anything you may invest, huwezi kukubali ife hivi. Labda kama uja invest. Ukiwa uja invest, utakuwa unatoa mashauri ya ajabu ajabu. My God. Lakini ukiwa ume invest, utataka kuona mpaka single cent imeenda wapi. Yeah. My God. Jesus. Come on now, preach. Kama ulifunga na kuomba, ukakaa na njaa. Unafikiri unaweza ukaruhusu vitu vya ujinga ujinga? Hapana. Labda ukiwa ulikuwa ukai na njaa wewe. Unakula chakula wakati wengine wanafunga. Jesus. My God. Roho ya kiburi. My God. Roho ya uasi. Jesus. Kanisani wakiambiwa wafunge Jumatano, wewe unasema nitafunga Alhamisi, kwa lazima ni Ijumaa. Jesus. Yesu mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Ukitaka kujua, Biblia inasema ukitaka kujua kanisani wanaokufuata na wale ambao wanajiona wako sawa na wewe. Nina listi ya vitu 30. Hallelujah. Ambao vinanionyesha wale ambao wamfuati Mungu kikweli kweli. My God, Jesus. Hatuwezi kumdanganya Mungu. Hata watoto tunaoongoza hawezi kutudanganya. Ndio. Come on. Kwa sababu ukiona tu wote mnakusanyika, mtoto mmoja kila wakati anashinda chumbani, ujue tayari ameanza mahusiano huyo. Kama hana kitu cha sababu cha kumfanya kae kule. Ndio. Hakai na ninyi. Bwana aliniambia kitu kimoja. Unapokuwa na watu wanampenda Mungu na waongoza, alafu wengine hawaandiki notes. Ndio kukuambia mimi nayajua hayo unayosema. Jesus. Tusaidie Yesu na. Sina haja kuandika. Jesus. Tena ningechukua kiti chako, ningefanya zaidi yako. My God. Sasa kwa nini ukupewa? Jesus. Come on now. Hallelujah. Hallelujah. Biblia inasema kwamba ata judge kutokana na roho anavyo judge, sio mwanadamu. Yeah. Aren't you happy kwamba Mungu anapokuangalia si mwanadamu anapokuangalia? Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Una furaha kiasi gani jinsi ambavyo Mungu anakuangalia si anapokuangalia wanadamu? Yeah. Hallelujah. Mungu akikuangalia anaona chombo chake. Wengine wakikuangalia wanakuona mdhaifu. Bwana akikuangalia anakuona wewe ni general. You can do mighty things. Hallelujah. Through Christ that strengthens you. Lakini wengine wakikuangalia wanakudharau. Lakini roho Mungu akisema yes. They will come, they will go, but he will fulfill his word. Anasema mambo yote yatapita, lakini neno langu halitapita kamwe. Tena kwenye kitabu cha Mathayo amesema ulimwengu na mambo yake yatapita na vitu vyake vitapita, lakini neno litokalo katika kinywa changu halitanirudia bure, hata nimetenda niliyokuwa makusudi ya neno lile. Hebu kumbuka ni mangapi Mungu amekwambia katika maisha yako lazima yatatimia. Anafanya kwa ajili yake yeye, sio kwa ajili yako wewe. Haleluya. Anakupenda enough hata kwenye makosa yako huwa hangaiki nayo. Kuna mambo wewe na
Msitake niende upande ule. Umwahi kumuona mtu ambaye hamchi Mungu afu ni tajiri?